الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وآله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين ومن سار على نهجهم إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدي رسول الله عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من النار. قال الشيخ حفظه الله تعالى: التنظيم الآخر، التنظيم السروري أو التيار السروري أو الصحوي، وهو تيار يظهر المنهج السلفي ويتبنى الفكر البنائي تنظيميا، والمنهج القطبي الثوري تأليبا على الحكام وخروجا عليهم. Anaanza Sheikh Allah muhifadhi kwa kulitaja kundi la pili katika makundi ambayo ameyakusudia kuyaelezea mikhalafa yake ndani ya kitabu hiki, akiwa katika mukaddima wa kuyaeleza makundi haya kwa kuyaarifisha na kuyatambulisha utambulisho unaohusika na yale yaliyomo kwa ujumla kwenye uanzishwaji wa makundi haya mawili. Anasema hafidhahullahu ta'ala, at-tanzimu al-akhar, kundi jingine, yani at-tanzimu thani, kundi la pili katika makundi yaliyokusudiwa kuelezwa makosa na mikhalafa yake inayokwenda kinyume na manhaj ya ahlus sunnati wal jamaa. Akataja kundi hilo la pili kwa majina takriban matatu, na majina haya ni majina mashuhur katika majina ya kundi hili. Akasema hafidhahullah, at-tanzimu sururi, kundi la sururia. At-tanzimu sururi, kundi la asururia, au at-tayaru sururiyu, au mkondo wa fikra za kisururi. At-tayaru sururi, mkondo wa fikra za kisururi au mwelekeo wa fikra za kisururi. At-tayaru sururi, mkondo wa fikra za kisururi au mwelekeo wa fikra za kisururi. Au as-sahawi, aliposema au as-sahawi anakusudia au at-tayaru as-sahawiyu, au at-tayaru as-sahawiyu, yani kundi hili pia hufahamika kwa jina at-tayaru as-sahawiyu, yani mkondo wa fikra za as-sahawi. Fikra za as-sahawi ni fikra za vuguvugu, fikra za mwamko, lakini ni fikra za mwamko maalum, fikra za mwamko maalum. At-tayaru as-sahawiyu ni mkondo au mwelekeo wa fikra za kimwamko au fikra za vuguvugu la kisururi, vuguvugu la kisururi au mwamko wa fikra za kisururi.
Majina haya matatu ni majina miongoni mwa majina maarufu ambayo hutumika kulitambulisha kundi hili la sururia: at-tanzimu sururi au at-tayyaru sururiyu au at-tayyaru sahawiyu. Mwamko wa kisururi au vuguvugu la mwamko katika fikra za kisururi. Tuliposema ya kwamba huu ni mwamko maalumu, ni mwamko maalum, kwa maana ya kwamba ni mwamko wa kifikra ambao una mlengo wa kisururi, kwa kuwa mwamko katika dini ni jambo ambalo lina pande mbili. Kuna upande uliokuwa mzuri, yani kuna mwamko wa kidini uliokuwa mzuri, usemwao kwa wema, usifiwao na sheria. Lakini pia kuna mwamko wa kidini wenye sura isiyosemwa vizuri na sheria, na hapa ndipo ambapo wanawazuoni rahmatullahi alaihim wakawa ni wenye kufafanua na kuweka wazi na kudhibiti ni mwamko gani ambao sheria inauzingatia kuwa ni mwamko usifiwao, utakiwao, na mwamko mwingine ambao hata kama una sura ya dini lakini si mwamko ambao unasifiwa na unapewa hoja za kisheria kwenye upande wa kuruhusu mwamko huo. Miongoni mwa wanawazuoni ambao waliliweka suala hili wazi na kulichambua ni al-Imam Muhammad ibn Salih al-Uthaymin rahmatullahi ta'ala alayhi. Al-Imam Muhammad ibn Salih al-Uthaymin rahmatullahi ta'ala alayhi, yeye ana kitabu chake ambacho asli yake ni muhadhara aliyotoa kinachoitwa as-sahwatul islamiyya, mwamko wa Kiislamu. As-sahwatu al-islamiyya, mwamko wa Kiislamu. Dhawabitun wa tawjihatun, vidhibiti na maelekezo mbalimbali. Vidhibiti vya kudhibiti mwamko wa Kiislamu wenye sura ya dini ili ubaki kuwa ni mwamko ambao sheria inauzingatia. Lazima mwamko huo uwe chini ya vidhibiti, lakini pia utolewe miongozo mbalimbali. Na hususan pindi ambapo yanapotokea mambo mbalimbali ambayo ni sababu ya mwamko wa Kiislamu, ni sababu ambayo inaweza kupelekea Waislamu wakaamka, imma kwenye upande wa usomaji wa dini au ni katika upande wa harakati mbalimbali za kijamii au ni harakati za kujikomboa dhidi ya maadui zao. Wakati mwingine pia harakati za kujikomboa dhidi ya tawala mbalimbali ambazo zipo kinyume na mlengo wa Kiislamu. Kwa hiyo katika nyakati kama hizo, Waislamu hususan vijana wanatakiwa wadhibitiwe. Wapatapo mwamko fulani wa kidini au wenye sura ya dini, basi wapate miongozo ya kuweza kuwadhibiti mwamko wao ubakie kuwa ni mwamko ambao utazingatiwa kisheria. Kwa hiyo al-Imam Muhammad ibn Salih al-Uthaymin rahmatullahi ta'ala alayhi, yeye akawa ameandika, yeye akawa ametoa mwongozo, na kitabu cha mwongozo wake kikaitwa as-sahwatul islamiyya. As-sahwatu al-islamiyya, mwamko wa Kiislamu, yani mwamko ambao uzingati wao Kiislamu ni ule ambao una dhawabitun wa tawjihatun, una vidhibiti mbalimbali, lakini pia una miongozo mbalimbali ya wanawazuoni
rahmatullahi ta'ala alayhim. Sasa at-tayyaru sahwi, at-tayyaru sahwi, at-tayyaru sahwi, mwelekeo na mkondo wa mwamko wa kisururi wenyewe ulikuwa ni mkondo maalumu na ni vuguvugu maalumu lenye kukinzana na vidhibiti ambavyo wanawazuoni rahmatullahi ta'ala alayhim wameviweka kupitia mwongozo wa Qur'an na mwongozo wa sunna za mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Na hapa wanapatikana uchambuzi wa kundi hili ili liweze kufahamika uendaji wake kinyume na ule mwamko wa Kiislamu ambao umedhibitiwa kisheria na ukaletewa miongozo na wanawazuoni rahmatullahi ta'ala alayhim. Anasema wa huwa tayyarun yudhhiru almanhaj as-salafi wa yatabanna al-fikra al-banna'i tanzimiyan wal manhaj al-qutbi الثوري تأليبا على الحكام وخروجا عليهم. وهو na hili kundi hili tayyarun ni kundi lenye mkondo maalum, ni kundi lenye mwelekeo wa kifikra maalum, mwelekeo wa kifikra ambao yudhhiru almanhaj as-salafiyya, mkondo wenye kujionyesha na kudhihirisha mwenendo wa kisalafi, kudhihirisha mwenendo wa wema waliotangulia. Hiyo ndiyo dhahiri ya baadhi ya kauli zake hili kundi, na ndiyo dhahiri ya baadhi ya utendaji wa hili kundi. Ni mkondo wa kifikra ambao unadhihirisha mwenendo wa wema waliotangulia kifikra, katika matamko, baadhi ya matamko yao, katika utendaji na udhihirikaji wao, baadhi ya udhihirikaji wao. Lakini akaeleza jengo la ndani, akaeleza jengo ambalo limejificha ndani, lisilodhihirishwa waziwazi. Akasema wayatabanna alfikra albannai tanzimiyan, na hili kundi linafuata au linatengeneza fikra ya Hasanul Banna tanzimiyan, kimuundo. Wayatabanna alfikra albannai, na hili kundi au huu mkondo wa kifikra unafuata fikra za Hasanul Banna tanzimiyan, kimuundo. Hili kundi limeundika kwa fikra za Hasanul Banna, fikra za Hasanul Banna za kiikhwan, fikra za Hasanul Banna mwanzilishi wa Ikhwanul Muslimin, fikra za Hasanul Banna za kisiasa kwenye mlengo wa dini. Wal manhaj al-qutbi الثوري تأليبا على الحكام وخروجا عليهم. Na kundi hili pia limebeba na lenye kufuata na kujenga katika fikra za Sayyid Qutb wal manhaj al-qutbi, na linafuata kundi hili na mkondo huu wa kimwelekeo wa fikra, linafuata mwelekeo wa Sayyid Qutb al-Thawri, mwelekeo wa kimapinduzi, ta'liban ala al-hukam, kwa kutoa uchochezi dhidi ya watawala, wa khurujan alaihim, na kuwaasi watawala. Kundi hili linatoa mwelekeo wa ndani ambao ndio unajijenga kwa ndani
usiodhihirishwa kwa watu au usiokuwa dhahiri kwa watu wengi isipokuwa wachache. Mwelekeo wake wa ndani ni wa kimapinduzi na kuchochea chuki dhidi ya watawala na kampeni za kuwapinga watawala hadharani na mfano kama huo, kama vile ambavyo lilivyokuwa kundi la Ikhwan al-Muslimin kwenye marhala yake ya pili ya uongozwaji wa fikra za Sayyid Qutb. Kama tulivyoona katika darsa iliyopita, makundi mawili ndani ya Ikhwan yakawa yamepata kutokea kulingana na fikra za Hasan al-Banna na kulingana na fikra za Sayyid Qutb. Wa huwa tayyarun yudhhiru al-manhaj as-salafi, nao ni mkondo wa kifikra au ni mwelekeo wa kifikra, yudhhiru al-manhaj as-salafi, udhihirishao mwenendo wa wema waliotangulia, lakini jengo lake la ndani ni jengo la kiikhwani. Jengo lake la ndani ni jengo la kiikhwani ambalo limejengwa na limekusanya fikra za Hasan al-Banna na fikra za Sayyid Qutb. Ndio maana akasema wayatabanna al-fikra al-bannai tanzimiyan والمنهج القطبي الثوري تأليبا على الحكام وخروجا عليهم. Na hapa tutatoa mfano wa jengo hili na dhahiri yake, jengo hili la ndani na dhahiri inayodhihirika kwa nje, na dhahiri inayodhihirika kwa nje katika sura ya mchoro ufuatao. Wasururi au mkondo wa sururia, mwelekeo wa kifikra wa kisururi unafanana na jengo lenye mwili ambalo lina dhahiri na lina ndani yake, na ndani kuna mjengo wa moyo na mifupa, halafu nje ni kile kiwiliwili ambacho dhahiri ni ile ngozi inayoonekana. Ngozi inayoonekana ndiyo itakayokuwa ya mwanzo kuwa ni yenye kutoa utambulisho kwa kila anayeona. Kwa hiyo wale wanaoona dhahiri ya muonekano wa mtu wataona dhahiri ya nje, hawataona ndani kuna nini. Hawataona ndani kuna nini. Kwa hiyo nje ni ngozi ya salafi. Mfano wa ngozi ya salafi inayoonekana dhahiri kwa lugha zao wanapoizungumzia dini, lakini pia wanapoizungumzia elimu utawakuta wakinukuu Qur'ani na Sunna, lakini pia wanapoizungumzia manhaj utakuta wanaizungumza manhaji salafi kwamba ndiyo manhaji yao. Na mionekano ya kiutendaji, baadhi ya mionekano yao ni mionekano ya kisalafi. Ama kwenye upande wa jengo la ndani lenye uasili wa moyo na mifupa, utawakuta mifupa imejengwa kwa fikra za kiikhwani kwa mlengo wa Hasan al-Banna, fikra za harakati za siri, fikra za utii maalum kwa viongozi wa kundi wenye kuendana na fikra za kihamasa za kisiasa, lakini pia kuwalea wanachama maalum kwa ajili ya kutumikia kundi na mifumo ya kundi, na sio kuwalea katika hali ya kuinusuru dini kwa ujumla wake na kunusuru kitabu cha Allah tabaraka wa taala. La, bali ni kuwalea wanachama wawe wenye kutumikia
yale yatakayoelezwa na viongozi na kusimamiwa na viongozi wao, hata kama yatakuwa yanapingana na kitabu cha Allah tabaraka wa taala na sunna ya mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia roho yao ikawa, au roho ya kundi ikawa ni roho ambayo imebeba dhamira, imebeba lengo kuu, imebeba matunda na matokeo makuu ya mfumo huu wa kiikhwan. Mfumo wa kiikhwan ambao umefikia kwenye hatua ya kilele kwenye fikra za Qutbiyya, fikra za Sayyid Qutb, fikra za mapinduzi, fikra za takfir kwa jamii ya Kiislamu yote, fikra za hakimia, na kuona kwamba mahakimu, watawala wote ni watawala ambao ni makafiri na wanapaswa kupigwa vita na wanapaswa kuondolewa, wanapaswa kuwasiwa, hawapaswi kutiiwa kwa lolote maadamu wao ni makafiri, hata kama wana asli ya Uislamu wao. Hili ni jengo ambalo ndilo jengo ambalo lina sadifu na kwenda sambamba na maelezo ambayo tumepewa na muallif hafidhahullahu ta'ala, kwamba mkondo wa kisururi ni mkondo ambao una dhahiri na una ndani. Dhahiri yake ni kama sura yenye ngozi, mwili wenye ngozi, na hii ngozi ni mfano wa manhaju salafi iliyodhihirishwa, lakini ndani ya huu mwili kuna mifupa na kuna moyo, ambamo ndilo jengo la ndani lenye uhalisia, ambalo si vema kuliacha kwa wale wenye kuhitaji uhalisia wa mwili wa mtu. Si vema kutolikusudia umbo la ndani na kutaka kulijua, bali umbo la ndani ndilo lenye kujenga mwili, ama ngozi haijengi mwili. Dhamira ya ndani na umbo la ndani ndilo lenye kujenga mwili, ama ngozi inafunika tu lile vazi au lile umbo la ndani. Ni kama vazi ambalo mtu kalivaa lenye kufunika umbile lake la ndani. Kwa hiyo umbile lake la ndani ndilo lenye kujenga huo mwili. Anasema wa huwa tayyarun yudhhiru almanhaj as-salafi ويتبنى الفكر البنائي تنظيميا والمنهج القطبي الثوري تأليبا على الحكام وخروجا عليهم. إن شاء الله تعالى katika darsa inayofuatia tutatazama maelezo yanayoendelea ya muallif hafidhahullahu ta'ala, baada ya kuwa ametuonyesha mfumo mzima wa ujumla, muundo mzima wa ujumla wa kundi hili la at-tayyar as-sururi au at-tanzimu as-sururi au at-tayyaru as-sahwi. Insha Allah.